Fika hapa katika kitabu ya Marko 20 hadi 23 inasema hivi, akaendelea kusema, kile kimtokao mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya, usherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Unaona nikwambie, kitokae moyoni mwa binadamu ndipo kinamuharibu, kwa sababu hii mwili yetu ni hekalu ya Mwenyezi Mungu na watu wengi tumeiharibu. Hebu enda ukasome hii kitabu ya Marko 7 uanze 20 hadi 23. Marko 7:20 hadi 23, kwa sababu tunaharibu miili yetu. Na hivi Yesu Kristo yuko karibuni na anarudi. Wewe pastor uliangamiza watu, umepoteza watu ukisema wewe ni mpasta, uko na haja na kitu yenye imeingia kwa mfuko wako, hauna haja na maisha ya mtu, alafu unasema uko na kanisa. Wakati wenye Yesu Kristo atakaporudi, utaona chenye utavuna. Kwa sababu wakati wenye Mungu alikasirika akaangamiza dunia na maji, hii wakati ndipo Mungu alisema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na hivi sasa tunaelekea wakati wa kuvuna, kwa sababu wakati wa kupanda uliisha. Na Yesu Kristo wakati yenye atakutukuta, atakuta kama washerati wako, atakuta wenye wanafanya vitu zenye hawataki kama wako, atakuja kama vitu mingi sana, hizi vitu mbaya unaona za hizi nafanyika kama zipo. Sasa tungeomba Mwenyezi Mungu tusije tukaangamie, ama Mungu asije akakute sisi si watu wake. Na wakati wenye kukuta sisi si watu wako, unajua hiyo wakati sisi tutakuwa kama mchafu, tutakuja tutubo kwa tanuru ya moto. Na hiyo wakati ningekuomba ndugu yangu, tukuje sisi wote tujue la kwamba hakuna mtu mwenye ako 100% ameokoka. Hadi mimi nimeokoka 100%, lakini mtu yote anakuanga 100% ameokoka, lakini si yale mengi unakuta mtu anafanya. Unakuta watu tunakosea Mungu hata kama tumeokoka. Lakini ile kitu ya kwanza mtu anafaa kufikiria, kuombea mwisho wake isije ikakuwe mwisho mbaya, na kufanya kitu ingine zaidi yake, na kujua la kwamba Yesu Kristo yuko karibu. Kuna yale mengi mtu anafanya anastahili achane nayo, kwa sababu hivi kisasa si ati kuna mchezo. Tungeomboleza na kulia na tujue Mungu ni nani na anatufikiriaje, kwa sababu yuko karibuni, na tunajua la kwamba siku ambapo atakapomaliza zake kutakuwa na kilio ambapo haijawahi kuwepo. Sijakuja kukujaji, ila nimekuja kukuonyesha hii wakati ambapo tulipo. Ungestahili ufanye njia gani? Wewe umenisikiza ama unataka ufanye nini ili usije ukaangamie? Kwa sababu pia mimi nilimjua wakati ambapo nilikuwa mbaya zaidi, ila Mwenyezi Mungu alinionyesha mengi na nikajua la kwamba tungefaa tujifunze kujua Mwenyezi Mungu. Kujua Mwenyezi Mungu si kushinda kwa kanisa kila daily. Kujua Mwenyezi Mungu ni kufanya yale anayostahili, kuachana na ile kitu ambapo inaweza kusimamisha usije ukakose ufalme wa mbingu. Kwa sababu kuingia katika ufalme wa mbingu, mtu atakuwa mweupe kama vile Yesu Kristo wetu yuko mweupe. Na Yesu Kristo vile venye alienda, tusifikirie ndivyo venye tarudi. Yesu Kristo alienda hivi watu kama tunamuona. Wakati wenye alienda kama ni binadamu kama sisi, lakini wakati wenye atakaporudi, atarudi kama ni mfalme, na atarudi kama ni mheshimiwa, hatarudi kama ni yule wa kutemewa mate.